Mr. Majeshi? Naam. Huyu Mario kapata demo mzuri sana. Ni kweli kabisa. Yaani demo akiamka hata kama hajapaka zile makeup, sijui makeup zinatoaje zile? Makeup. Skiplit sijui zile nyekundu zile. Demo anakuwa ni mzuri hadi la yani. Ni kweli Mario kabahatika sana. Yes. Mario, ah hebu tuambie ukweli. Tena na useme ukweli. Siku ya kwanza ulivyoenda kumtongoza Paula, alikuaje? Niseme nisiseme. Ndio, bora useme kabisa ukweli. Sio Majeshi. Ndio. Na sisi tunataka tuopoe demu mzuri kama ulivyomopoa wewe. Hebu tuambie. Siku kwanza ulipoenda kumtongoza Paula, moyo wako ulisemeje? Mbuzi kanguka kwa muza supu. Kumbe. Sasa Mario, kipindi unamtongoza Paula, kabla hujamsogelea, hujachukua zile hatua zetu za kumtongoza A to B, B to C. Alikujibuje? Zero distance. Toga. Kweli Mario ulipata sana tabu kumtongoza Paula. Ngoja kwanza. Mario, je, ulipokuwa unamtongoza Paula, alikujibuje? Sura mbaya toka. Toba, alikujibu una sura mbaya? Kweli kabisa Majeshi. Huyu kweli Mario anaonekanika na sura mbaya kweli. Au unaonaje Mario? Una nanako. Sio kuna nanako. Wewe Mario unaonekanika una sura mbaya kabisa kama mtoto. Ngoja kwanza Mr. Kibu. Sasa Mario tunataka utuambie. Utumia dakika ngapi kumtongoza Paula mpaka akakubali? Dakika 1440. Yaani dakika 1440. Sasa Mario, dakika 1440 ni sawa na masaa mangapi? Masaa 24. Hey. Yaani ulimtongoza Paula kwa masaa 24? Hao wanawake hao jamani hawana huruma. Eh, nyie wanawake nyie. Mtuonee huruma sisi. Sasa Mario, ulimjibu nini Paula mpaka akakubali kukupa namba yake? Kaona nifanipe. Nataka baki na. Yaani Mario ulimwambia hivyo Paula? Wewe Mario hatari sana. Wewe Mario una hatari mno. Ngoja kwanza. Mario, baada ya kumwambia hivyo alikujibuje Paula? No disconnect. No disconnect. Majeshi, hivi Mario ana maana gani kusema hivyo? Maana ana no disconnect ina maisha. Yaani Paula alikuwa hataki wagusanishe asi na chanya kati yake na Mario. Kumbe. Mimi hata ngopo sijui. Yo hivyo sasa. Sasa Mario, kwa nini ukutupigia simu ili tuweze kukufundisha kutongoza kwa muda mfupi? Sina zalio. Hauna salio wapi wewe Mario? Sasa sisi tunataka tukwambie, wewe Mario unatakiwa ungempola simu yake, alafu ungekimbia. Au unasemaje Mario? Mario, unaogopa tena nini? Aya Mario, hebu tuambie. Baada ya Paula kukukataa, ulimwambia nini ili mada asikudhalilishe kuwa kama wewe alikukataa ulipokuwa unamtongoza? Na kimea mapepo. Toba. Hii imeenda. Sana mini bas. Hii imeenda kabisa. Kama unajijua we ni maskini, kaa huku. Eh. Ila kama unajijua we ni tajiri, kaa huku. Yes. Ah. We Jay Melody, mbona we waleweki unaenda upande gani? Masikini mimi. Masikini we umefanya nini? Yes, ukai huku. Na we Asilei, upo upande gani? Mbona haueleweki? Sina kitu na kibamia. Kumbe hauna kitu, una kibamia. Sasa si ukae huku. Na Diamond, mbona utaangalia? Ueleweki upo pande gani? Upande maskini au upande wenye matajiri? Haujui. Hatujui nini? Mbona ueleweki? Hebu sema ukweli, upo pande gani? Upo upande wa maskini au upande wa matajiri? Huyu bila kuenda naye ile la mshalamsha. Hawezi siku zote waga ile unda takiwa zingatiwe huyu. Azingatiwe? Hebu nifikatie kwanza. Aya, hebu tuambie ukweli, upo upande gani? Upande wa watu maskini au upande wa watu wa matajiri? Unabaki katikati. Unabaki katikati kivipi? Hebu tu useme ukweli, upo upande wa wenye hela au wasiokuwa na hela? Vibunda vingi mfukoni. Sasa kama una vibunda vingi mfukoni, mbona tukotezea muda wote? Wa Majeshi, mbona haeleweki huyu? Huyu anatudanganya. Haeleweki yuko upande gani? Kati upande wa maskini au upande wa matajiri? Aseme kabla tujaja kumzingatia. Sina godoro, sina kitanda. Sasa kama una godoro na kitanda, si ukae upande huko wa maskini alafu. Mwache bwana, acha. Anazingua bwana, akae huko upande wa maskini huyu. Usimzingatie sasa. Na ule kaa bwabwa, cheese kabisa. Check. Hicho ni kianga pia kaa huku. Kinga. Yaani sisi tunaongea Diamond anaenda huko, wewe bado Mbosso unatushangaa yani. Ipo Mbosso huko upande gani? Upande wa Mbosso ana hela, upande wa Mbosso ana hela. Ni kunongoneza. Unongoneza nini? Hebu kaa kule kilango. Majeshi, hebu msikilize kwanza. Nimsikilize. Unasemaje wewe ndezi? Nataka nielewe. Kwani kuna nini? Hivi hapa sisi tunaongelea kitu gani hapa sisi? Hapa tunaongea issue ya watu maskini na watu matajiri. Sasa umelisikia hili hapa ndezi? Amekwambia nini? Eti nakwambia nitaenda kununua mpaka asubuhi. Hii sio kuacha. Hebu Haya,
hebu tuambie ukweli, upo upande gani? Upo upande wa watu wasiokuwa na vitu vya thamani au upo upande wa watu matajiri? Na kativi kaanguka na waka kuzima. Sasa nasubiri nini? Mtu mwenyewe na kativi chako kanaka kuzima. Hebu kakae kule upande wa maskini. Kaa huko. Na wewe Harmonize, upo upande gani? Upande wa maskini ama umo upande wa matajiri? Wenzako bado najiuliza, hivi ni kweli ama tunaigiza? Hapa sisi hatuigizi, tupo serious. Nataka utuambie upo upande gani, kati ya maskini ama upande wa matajiri? Uone ushamba, uone. Uwe ni ushamba. Toba. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Karibu. Uwe nani? Chu. Uwe nani sakibwe? Hey. Zuchu kaja lipo huko nje. Nasemaje kwanza? Sijui anasemaje. Uwe Zuchu unasemaje? Okay. Okay, poa, nakuja. Wezucho. Uwe mzigo si nikwambia ulete jana, haya nikakupigia tena na simu. Haya hiyo simu nilivyokupigia nilikwambia uje saa ngapi? Saa 7 ya usiku. Haya sasa wewe unaona unakuja sasa hivi na nikwambia uje jana saa 7 usiku. Wewe unataka kila mtu ajue kama umekuja huko au? Nini nee dogo? Mwanangu tupangani kabisa yani. Nini nee? Yaani unampanga Zucho aje saa 7 usiku mwanangu. Sasa mtu mwenyewe mbona unaongea naye yuko nje huko? Hebu njoo ndani. Mama Zigi. Zuchu sio hivyo basi. Si wanao tufanye chochote Zuchu bwana. Eh? Nenda ndani basi Zuchu. Sieni wanangu sieni. Zuchu. Sasa Zuchu Mr. Kibu alafu kwambia uje ndani. Sijui yeye unadhani anakuonaje. Anyona mikenge. Yeye anakuona wewe kenge. Wewe sio unakuja homo wewe. Haya, homo ulisema unakuja kwa sababu gani? Nahamu mwenzenu nahamu. Sasa kabisa unajua una hamu Mr. Kibu anakuambia njoo ndani unakata. Ngoja kwanza. Wewe Zuchu, je, majeshi alivyokupigia simu saa 7 usiku, alikuwa anataka nini kwako? Si nije tuongee. Eh, njoo sasa ndani humu. Njoo bwana, njoo tukuonyeshe. Wewe ushaangalia X. Yes. Ushaiona wapi? Njoo basi tukueleweshe, yani kwamba X ikiwa 1 ni 10, zikiwa 2 ni 20. Au unadanganya Mr. Kim? Eh, njoo tukuonyeshe bwana. Wewe kuna vijua hivi? Sio yeye, hivi ulikuwa vijui bwana. Hebu njoo ndani tukufundishe. Kama utaki hebu ondoka bwana, usitusumbue tena sisi. Tusepe. Nini sasa sisi tumekufukuza bwana? Shida ni nini bwana? Hebu ngoja kwanza. Hivi wewe Zuchu una shida gani wewe? Nahamu. Unasema una nini Zuchu? Mzenu nahamu. Wewe hebu toka hapa kwanza, una hamu na kinini? Wewe sisi watoto bwana hatutaki tabia hiyo. Kwanza mimi yatima. Yeye huyu ni yatima huyo. Babake anafanya kazi kwa wodi, mamake ameajiriwa. Eh, mamangu anafanya biashara. Kila siku anarudi hapa. Sisi watoto bwana tunasali TAG. Wewe nini watu? Hapo mshindwe pepo mwalimu. Toka kwa kutufundisha tabia gani? Pepo mwalimu wewe. Kisha. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Wewe kwambia toka, mbona unaniangalia bado wewe? Pepo mwalimu. Wewe utaka utuharibu sisi alafu. Eh. Imeacha. Hatuko hapa. Imeacha. Imeacha nini? Wewe sasa.